أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العلي العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنمشكر من يزمون سبحانه وتعالى في الفيلة نكم تَكِيرِ رحمة أماني ونويتم تكوفم تومي صلى الله عليه وآله وسلم ثم كتك سورة الإخلاص سورة التوحيد سبحانه وتعالى أنا سيما قل هو الله أحد سيما ومحمد ييم ييم قل هو الله أحد الله نمودي نمودي neno lilotumika hapa ni neno allah ambalo kwa mujibu wa baadhi ya riwaya na hadithi mbalimbali mbali, allah limeelezwa kuwa ni al alismu ladham al ni jina kubwa la mwenyezi mungu subhanahu wataala jina ambalo akiombwa kwalo mungu huitikia maombi yale na mungu wa waislamu ambaye tumezungumza sifa zake zote كتك مسألة توحيد كو جملة توحيد الربوبية ومبكشة كتك عبادة توحيد في الأفعال توحيد في الصفات توحيد في الأفعال ينبغي أن توحيد الربوبية نا إن في التشريع نتقنين إن توحيد الزوت هو يميز مونغو أو مونغو أو إسلامو لكني الله الله ni jina ambalo haliwezi kufanywa likawa na wingi yani hakuna wingi wa allah subhanahu wataala atabaki kuwa ni allah mmoja mpweke hana wapili wake lakini na yeye mwenyewe hana viungo mbalimbali vilivyomtengeneza au vilivyomfanya kuwa yeye ndiyo mungu mmoja kwa hivyo qul huwa ahad sema yeye mungu ni mmoja ni mpweke Allahu Samad yeye mungu ndiye bwana mwenye kurejelewa katika haja ndiye bwana mwenye kuombwa pindi binadamu na waja kwa ujumla wanapokuwa na shida ndiye allahu Samad pameelezwa katika tafsiri mbalimbali maana ya amad manahu fi as asaidu ladhi yuljau ileihi fi lhajati walmuhimmati ndiye bwana anayerejelewa katika haja na mambo ya muhimu kwa lugha nyingine ndiye anayefaa kurejelewa kwa maana ya kwamba asiyekuwa mnyezimungu siye wa kurejelewa katika matatizo bali asiyekuwa mnyezimungu anapokusaidia wewe mja yeye ni njia tu ya kutekeleza ule msaada wa mnyezimungu subhanahu wataala kwako kwa hivyo mnyezimungu ndiye ambaye anaombwa katika matatizo kwa sababu yeye peke yake ndiye anayetoa kwa hivyo mtoaji ndiye yeye na ukimwomba yeye kupitia kwa waja wake utapata kile unachokiomba na ni aina ya wasila anaotumia mungu subhanahu wataala kwa hivyo kutoka kwa mwenyezi mungu kufikia kwa mja binadamu anatakiwa amuombe mungu amtegemee mungu kwa sababu yeye ndio aswamadu ndiye mwenye kuombwa katika haja zote hii ni moja tu katika maana zilizoelezwa na mufassirin juu ya neno assmad maana ya neno assmad pindi tunaposema allah samad shekh makari mushirazi ananukuu hadithi hii hi ni ya limam lhusein w husein bn al, Hussein, al Ali, anasema katika riwaya hii maana kadha za neno asmd kwanza kabisa assamadu alimamu lhuseini anasema alladhi la jaufa lahu ni yule ambaye hana undani hana uwazi uliokaa kwa mfano wewe binadamu una tumbo una sehemu zilizokaa wazi za ndani zinazoweza kupokea kitu kama ni maji chakula au hewa kwa hivo hiyo, hiyo ni maana ya samad kwa maana allahu samad ai mungu ambaye hana uwazi wowote wa ndani hana sehemu ambayo imefunikwa kwa ndani mungu wa Ta'ala. E, idhan maana yake alladhi la jaufa lahu hana undani ndio maana ya samad lakini imam husein anasema katika maana alizozitaja za neno as-samad anasema alladhi la yaakulu wala yashrabu maana yake ni kwamba mungu hali wala hanywi maanake hahitajii chakula wala hahitajii maji ili aweze kuendelea kuwepo hiyo ni maana ya allah allahu samad kwamba mungu ni yule ambaye hahitajii chakula wala hahitajii kinywaji lakini katika maana alizozitaja imam husein za neno assamad maana yake ni alladhi la yanamu ni yule ambaye halali la takhudhuhu ta sinatun wala naum mungu subhanahu wataala hana kulala hapatwi na usingizi wala hawezi kufikia mahala akachoka akahitaji kupumzika ili aweze kupata nguvu mpya ya kufanya shughuli zake hiyo ni sifa ya binadamu na ni sifa ya upungufu na ni sifa ya viumbe hai kama vile wanyama ndege akiwemo binadamu vile vile kwa hivyo mungu hana sifa hii katika maana za Samad ni yule ambaye halali hawezi kupatwa na usingizi kamwe vile vile katika mana anazozitaja imam husein lineno as-samad anasema alladhi lam yazal wala yazalu ni yule ambaye alikwepo tangu na ataendelea kuwepo yani hana mwanzo wala hana mwisho alikwepo tangu azal na ataendelea kuwepo ila mala nihayata mpaka muda ambao hauna kikomo hii ni katika maana zilizotajwa na imamu husein za neno assamadu lakini ndugu yake muhammad bn lhanafiya na yeye vile vile anaeleza maana alizozisikia kuhusu neno assamad katika qauli ya mwenyezi mungu allahu Samad anasema hivi qala lsamadu bi -qa binafsihi kwanza maana ya assamadu ni yule aliyekwepo na kule kuwepo kwake kumetokana na yeye hakuna kingine kilichomsimamisha kuwa yeye ni mungu yuko pale kwa hivyo mungu anajitegemea hategemei kingine chochote alghaniyu an ghairihi mwenye kujitosheleza na asiyekuwa yeye kwa hivyo mungu hahitajii yoyote yule wala hahitajii chochote kile hii ni katika maana ya ssd waqala gairuhu na wengine wakasema assamadu maana ya assamad almutaali an wal fasadi. ni yule aliyetukuka kuliko ulimwengu wote na yuko juu na ulimwengu juu ya ulimwengu na vile vile hawezi kuhusishwa na ufisadi uharibifu kwa hivyo ni mtengenezaji asiye haribu mungu subhanahu wa taala lakini vile vile, al Ali alimamu al bn lhusein ridha wassalam anaelezea maana ya sa akisema o aamau alladhi la sharika lah maana ya mungu kuwa ni asamad ni yule asiyekuwa na mshirika maanake hana msaidizi katika mambo yake hana anayeshirikiana naye katika kutekeleza majukumu yake hii ni katika maana an shay'in na vilevile vile hakimpiti kitu chochote akashindwa kukihifadhi akashindwa kukitawala akashindwa kukizunguka kitu kile maanake hakuna kinachomshinda mungu na hapitwi na lolote lile likawa nje ya mamlaka yake kwa maana ya kwamba i la yahulu alaihi hifdhu shei si vigumu kwake kuhifadhi jambo kulihodhi jambo wala yahfa anhu shei wala hakijifichi kwake mnyezimungu chochote

kwa kusema bismllah rrahmani rahim imam husein kaandikiwa barua mbalimbali watu wanamuuliza kwamba assamadu katika qauli ya mungu allahu ssamadu ina maana gani imam huseini akachukua ka kalamu akaandika bismllah rrahmani rahim ama badu fala tahulu fi lqurani msiingie ndani katika qur'ani kujua maana zake wala tujadilu fihi wala msijadiliane yani kwa undani sana taba mkiwa hamna maarifa ya kuifahamu Qur'ani wala tatakallamu fihi bighairi ilmin wala msizungumze katika mambo ya Qur'ani pasina ilmu haya ni maneno ya utangulizi aliyoandika Imam Hussein kuandikia wale waliomuuliza neno as-samad lina maana gani faqad sami'tu jaddi rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kwani mimi nimemsikia babu yangu mtume wa mwenyezi mungu subhanahu wataala yaqul anasema man qala fi Qur'ani bighairi ilmin atakayesema katika qurani chochote pasina ilmu falyatabawa maq'adahu min annari basi na ajiandalie makazi yake katika moto manake matokeo ya kitendo hicho tija ya tendo hilo itakuwa ni kuingia motoni wa annahu subhanahu na kwamba yeye Mungu aliyetukuka qad fassar ssamada faqala tayari kisha tafsiri neno assamad akasema hivi Mungu allahu ahad allah samad thumma wa faqala lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad maana maneno imam Hussein ni kwamba Mungu katika suratu twhidi tayari kishafasiri maana ya asamad pindi aliposema qul huwa allahu ahad allahu samad kisha akaelezea nini maana ya allahu samad maana yake ni yule ambaye lam yalid walam yulad hakuzaa wala, wala hakuzaliwa walam yakun lahu kufuan ahad na wala hakuwa hana mfano wa chochote hana mfano wa yoyote hana kefu yake kwa hivyo kwa mujibu wa hadithi hii neno assamad lina maana ya kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mfano wa chochote vilevile ibnu alhanafiyati anasema kuhusu assamad na namnukuu imam ali f wassalam anasema hivi qala alyu lyhi salam samad taawili ya neno assamad maana yake lasma wala, wala jisma yani hana jina kama majina mengine ya binadamu kwamba jina lako linakutambulisha wewe ulivyokuwa lakini vile vile hana mwili hana mwili mwenyezi mungu hana umbo wala mithla wala shibha wala hana mfano wala hana kufanana Yani hana mfano wa chochote wala haja fanana na chochote wala surata wala timthala hana sura wala hana picha sanamu linalofanana naye wala hadda wala hududa hana mipaka mungu hana kikomo wala mipaka kwamba ni mkubwa lakini kikomo chake kinafikia hapa hana umbile kwa hivyo hawezi kuwa na mipaka ya ukubwa wake kwamba ana anafuti kiasi fulani ana mita kiasi fulani ana urefu kiasi fulani ana upana kiasi fulani kwa sababu chenye kupimwa hivyo ni kile ambacho kina kina sura kina umbo kisha anasema wala maudia wala makana hana sehemu maalumu yaani hana mahala ambapo amekaa kwamba yuko juu tu yuko chini tu kwa sababu chenye kuwepo mahala maalumu ni kile chenye umbo chenye umbile ambalo linaweza kufiti lile eneo ambalo kitu kile kipo sasa madhali mungu hana umbile hana umbo hawezi kuwa na mahala maalumu kwa hivyo hana mahala wala kaifa wala aina wala hana katka, hayupo katika namna fulani hayupo katika hali fulani wala keifa, wala aina wala hayuko mahala fulani na hadithi nyingine inasema kwamba allahu la yuayanu biain wala yukayafu bikaifi mungu hai, hawezi kuulizwa aina huwa yuko wapi wala haulizu, hawezi kuulizwa kwamba kuuliziwa kwamba yukoje kwa hivyo yuko neno yukoje keifa huwa linatumika kwa viumbe na neno yuko wapi linatumika kwa viumbe ambavyo vinahitajia viwepo eneo pasina eneo jingine hivyo wala kaifa wala aina hayuko katika hali fulani wala mahala fulani kiasi cha kuuliziwa yuko wapi au yuko katika hali gani wala huna wala thima wala hayuko hapa wala hayuko kule yani hayuko karibu wala hayuko mbali na makusudio ya kwamba hayuko karibu wala hayuko mbali ni kwamba hayuko kwa maana ya umbo kwamba yuko hapa au yuko pale lakini yeye hana mahala maalum hivyo kila mahala yupo kila mahala yupo kwa sababu kila mahala ni karibu kwake si mbali na mungu subhanahu wataala hivyo hakuna kitu ambacho kina distance baina yake yeye mungu na kitu kile wala hakuna distance baina ya mungu na kitu kwa sababu ile distance ina ile sehemu ya wazi ya kati baina ya, ya kitu A na kitu b inakwepo pindi kitu A na kitu b vinapokuwa na umbo kwa hivyo kuulizia yuko wapi ni kosa kwa sababu hana mahala maalumu kwa sababu chenye kuuliziwa kiko wapi ni kile chenye umbo na umbile kwa hivyo anasema wala huna wala thima hayuko hapa wala pale lakini yuko karibu na kila kitu qaribun min almuhsinin na vile vile pakiwepo na manong'onezo baina ya watu wawili yeye atakuwa ni watatu wao baina ya watu watatu watakuwa ni wanne wao baina ya watu wanne atakuwa ni watano wao kwa sababu yeye mungu yuko karibu na kile kilichokuwa karibu na yuko mbali na kile kilichoku, na kilichokuwa mbali bali tunachokikanusha hapa ni uwepo kwa maana ya kuwepo kimaumbile hilo halipo kwa Mwenyezi Mungu wataal wa Ta'ala wala wala, wala hajazi mahala wala ha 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 hawi nje ya mahala Yani kwa maana ya kwamba mwenyezi mungu hawezi kujaza mahala kwa kuwepo kwake wala hawezi kukosekana mahala pakawa patupu na mungu hawezi kuwepo mahala akapajaza na hii ndio makosa wanaposema baadhi kwamba ikiwa mungu yuko kila mahala na chooni yupo mungu hawezi kuwepo kila mahala au mahala popote akapajaza kwamba pamejaa mungu yuko ndani kama ambavyo wewe unaweza ukawepo ndani ya gari haiwi hivyo wala hawezi kukosekana mahala pakaitwa mpatupu hapana mungu hii ni katika kukanusha kwamba mungu hana umbile linaloweza kuwepo mahala pasina mahala na kwamba sifa hiyo ni sifa ya binadamu na si sifa ya mnyezimungu subhanau wataala hivyo hana sifa hiyo wala qiama wala quuda wala mungu hakusimama wala hakukaa yani hawezi kuitwa kuwa amesimama au amekaa hivyo dhana ya kwamba imamu ali anayekanusha dhana ya kwamba mungu amekaa katika kiti cha ja enzi amekaa katika arshi yake au amekaa katika kurusii au amekaa katika arshi na miguu yake imo katika kurusii sio dhana ya kiislam na ni kinyume na maana ya neno allahu swamadu kwa sababu imamu ali anaelezea hapa nini maana ya ya ssamadu kisha anasema wala sukuna wala haraka wala Mwenyezi Mungu hajatulia mahala wala hana movement hana harakati yani mimi ninaweza nikatulia nisitaharak nisiwe na movement na ninaweza nikawa na, na, movement ni hadathun arif ghairu lazim ni kitendo ambacho kinaweza katokea kwangu na hakilazimiani kwamba lazima kiwepo naam imma haraka wa imma sukun lakini naweza nikazua mimi haraka au nikatulia Mwenyezi Mungu hana sifa amekaa ametulia ame tu yumo katulia tu au ana harakati fulani ana movement fulani kwa sababu sifa hiyo ni sifa ya kiumbe ambacho ni dhaifu kama mimi na wewe. vile vile imamu ali anasema wala dhalmaniya wala nuraniya wala mungu hana sifa ya ukiza kwa maana ya kwamba yeye yuko katika mazingira ya kiza ni kiza hakina mwanga yeye mungu wala ha, hana sifa ya kuwa ni angavu mwenye mwanga mungu subhanahu wataala sifa ya kiza na mwanga haimo katika dhati ya mungu subhanahu wataala kwamba ana mwonekano wa kiza au ana mwonekano wa mwanga mungu hana sifa hiyo vile vile anasema wala ruhani wala nafsani wala hana pande mbili hizi muhimu ambazo binadamu anazo upande wa kiroho na upande wa kimwili wa kinafsi wa kimwili kwa hivyo hajagawanyika katika makundi katika sehemu kuu mbili hizi alizogawanyika binadamu kwa maana ya kwamba ana upande wa kiroho na ana upande wa kimwili vile vile wala yakhlu minhu mawdhi'un wala yasauhu maudhiun wala mungu hawezi kutoweka asiwepo katika eneo na wala hawezi akawepo eneo akajaa mnyezimungu katika eneo lile hakuna eneo ambalo akiingia litamtosha basi akawepo katika eneo lile kwa sababu hana umbo kwa hiyo sio sifa ya mnyezimungu na itakuwa ni kinyume na maana ya allahu ssamad wala ala launi wala mnyezimungu dhati yake haiko katika katika rangi fulani viumbe vya mnyezimungu vina rangi mnyezimungu kwa sababu hana umbile hana umbo kama viumbe alivyoviumba aza wajlla wala, wala khataru qalbin wala si mwenye kupita katika mawazo na ubongo wa mtu moyo wa mtu yani hawezi kufikiriwa akapewa taswira na kama hana sura hana umbo vipi unaweza ukampitisha katika dhihni yako ukaweza kumtambua hivyo hawezi kupita katika dhihni ya mtu katika akili na ubongo wa mtu akaweza kumpa taswira akamtasawar Subhanahu wa Ta'ala wala la shami raiha wala hauwezi kukanusa harufu ya mungu kwamba mungu ana harufu fulani hiyo ni sifa ya viumbe vya Mungu subhanahu taala naam manfiu nhu hadihi lashya sifa zote hizi zitakuwa kinyume kabisa na sifa ya Nizmungu subhanahu Ta'ala ameepuka na sifa zote riwaya hii imo katika tafsiru e, e kwa hivyo imam ali anaelezea nini maana ya ad maana yake ni hiyo wa Ta'ala ana sifa za namna hiyo uabhanafia ndiye anayepokea hadithi hii kuthibitisha makusudio tukirejea katika tafsiri mbalimbali kwa mfano ruhul maani katika tafsiri yake anaeleza maelezo marefu juu ya neno assamad lakini vile vile juu ya allah ambalo ni jina kubwa la mungu subhanahu wataala mengine yote ni majina ya mungu lakini allah linaonekana katika hadithi mbalimbali kwamba ndio jina kuu la mungu subhanahu wataala hivyo anaelezea riwaya mbalimbali zinazoonyesha kwamba mtu anapoomba kupitia hili jina la mungu subhanahu wa Ta'ala allah mungu wa Ta'ala anamkubalia dua yake hadithi ndefu inasema hivyo kwamba mtume samia rajulan alimsikia mtu yaqul anasema allahumma inni bi anni ashhadu anaka la ilaha illa anta ewe mungu mimi nnakuomba kwa sababu mimi nnashuhudia kwamba wewe mungu ni allah wewe ni allah la ilaha illa anta hakuna mola ila wewe hakuna mungu ila wewe la ilaha illa anta lahadu ssamadu wewe mpweke unayekusudiwa katika haja zote wewe mpweke mwenye sifa zote tulizoelezea za maana maanaya Alladhi lam wa lam yulad, ambaye hukuzaa wala hukuzaliwa lam yakun lahu kufuwan ahad na hakuna yoyote yule unayefanana naye an nbiyu mtume akasema whi nfsi biyadihi na apa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake a mnyezunu uana wta is azam amemuuliza kwa hakika mungu amemwomba kwa jina lake tukufu sana nalo ni allah alladhi idha duia bihi ajaba ambalo akiomba kwalo hu hukubaliwa maombi yale wa idha suila bihi ata na akiombwa haja yeyote ile hutoa mungu wa Ta'ala riwaya kama hiyo vilevile vile nyingine ya pili imetajwa hapa kuhusiana na neno allah sasa saasaalla ndio au sio alsmu a'zam lakini imethibiti katika riwaya kwamba jina kubwa la mungu ni allah ukisema al-Hakim haya pia ni katika majina na sifa za Subhanahu wa Ta'ala lakini allah ni moja katika majina maarufu na ndio jina kuu la mungu mungu katika anasema huyu Mwenyezi mungu lam yalid hakuzaa Wala, miyulad, wala hakuzaliwa na hii ni kwa sababu katika jamii ya makka kuna watu walioamini kwamba mungu ana mtoto na mpaka hivi leo hii tuna wenye kuamini kwamba almasihi isa bnu maryam ni mtoto wa mungu kuna wenye kuamini uzeiro ni mtoto wa mungu na makafiri wa kikureishi wakiamini kwamba malaika ni mabinti wa mnyezimungu subhanahu kwa hivyo mungu katika sura hii anajisifu anajipa wasifu kwamba yeye lamyalid yulad na mtakumbuka katika sababu za kushuka sura hii tumeona kuna kauli tatu kauli ya kwanza kwamba mayahudi walimuuliza mtume na wakamwambia tusifie tupe wasifu wa mola wako mlezi yukoje mtume akakaa kiasi siku kadhaa kisha akashushiwa sura hii suratu atwhid lakini inasemekana la si mayahudi kwa upande wa mayahudi miongoni mwa waliotajwa ni abdullah ibni salam ambaye baadaye alisilimu alimuuliza mtume swali hilo lakini vilevile panasemwa la aliyemuuliza mtume swali hilo ni manaswara wa jirani wanaoamini kwamba isa ssalam ni mtoto wa mwenyezi subhana mungu subhanahu wataala kwa hivyo mwenyezi mungu akawaambia kwamba mungu wa kweli lamyalidi walam yulad hakuzaa wala hakuzaliwa lakini vile vile pamesemwa katika riwaya kwamba sababu ya kushuka sura hii ni pale makafiri Quraysh, mtume, wa Quraysh walipomuuliza mtume ali juu ya mungu wake mlezi ana sifa gani ana wasifu gani ndipo ikashuka sura hii na aya lam yalid walam yulad kwa hivyo mungu katika sifa zake hana haja mattakhadha sahibatn wala walada haja jifanyia mke wala mtoto ili uwe na mtoto lazima uwe na mke na ili uwe na mke maana yake ni kwamba unahitajia kukidhi haja, haja zako za kijinsia kwa hivyo mtume ali alipokuwa katika mji wa makka alimtangaza mungu anayetofautiana na miungu mingine hana sifa sawasawa sawa na miungu mingine na tatizo kubwa la jamii ililomzunguka ni kuwa na miungu ambayo haikuwa na tauhidi ya kweli kwa hivyo yalid wa lam yulad maana yake ndio hiyo kwamba allahu samad ina maana nyingi sana katika maana ni kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa kwa hivyo hahitajii yale mahitajio ya kifamilia <coughs> tunapozaa sisi ni kwa sababu tunataka kuendeleza kile kizazi chetu binadamu waendelee mungu anazaa kwa ajili ya nini na ili yazae lazima awe na kiwiliwili na ni lazima awe na haja za kijinsia anazohitajia kuzishibisha waliyadu billah kwa hivyo hakuzaa wala hakuzaliwa kwa sababu yeye ni ahad ni mpweke kwa maana zile zote tulizozielezea kwa hivyo khivo lamyalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahad na wala hana kefu yake hana mfano wake hakufanana na chochote hakufanana na yeyote hakufanana na kitu chochote katika vitu alivo, viumba azza wa jalla kwa hivyo hii ndio maana ya tauhidi katika uislamu sasa katika suratu tauhidi sura tulioielezea kwamba ni sura inayozingatiwa katika hadithi kwamba kuisoma kwake ni sawasawa na kusoma theluthi nzima ya qurani tulisema kwa sababu tauhidi ni msingi wa imani ya kidini hasa ya kiislam na kumtambua mnyezimungu subhanahu wataala ndio kuitambua dini awaludini marifatu kama alivyosema imamu ali alayhi afdhalu salatu wassalam kazi ya kwanza ya mwislamu popote anapokuwa ni kutangaza tauhidi mambo mengine yote hufuata baada ya tauhidi swala zaka hija na amali nyingine zote hufuata baada ya mja kuwa ameikubali tauhidi kwa hivyo kazi kubwa ya muballighi ni kutangaza tauhidi ya mwenyezi mungu subhanahu wataala kwa lugha ingine ni kutangazia ulimwengu kwamba mungu nnani ukishamfahamu mungu subhanahu wataala vile inavyopaswa umfahamu basi vitendo vingine vitafuata na mtu ambaye tayari ni mwislamu kwamba mimi na wewe tayari ni waislamu tunapofanya mambo ambayo ni masia ina maana kwamba kuna upungufu fulani katika tauhidi yani mja anapoamua kufanya masia kwa mfano kazini au akaiba ni upungufu katika tauhidi upungufu katika kumwelewa mungu subhanahu wataala kwa sababu katika kuelewa tauhidi ni kuelewa kwamba mungu yuko karibu na kila mtu na mungu ni msikivu wa kila kitu na mungu ni mwoni wa kila kitu ikiwa huyo ndio mungu itakuwaje wewe uingie faragha uzini kwa hivyo ikiwa utaingia faragha ukazini na unayo tauhidi basi kuna upungufu katika tauhidi yako ikiwa utasema uongo na mungu yahulu baina lmari wa qalbi huingia kati baina ya mja na moyo wake akayafahamu yale unayozungumza na moyo wako kabla hujayatenda mungu anayafahamu kabla hujayatenda hii ina maana kwamba kule kutenda kwako bila kujali kwamba mwenyezi mungu anayafahamu anayatambua yuko karibu na wewe ni upungufu katika tauhidi kwa hivyo utaona kuimarisha tauhidi ukweli hasa ndio kuimarisha dini na hakujali ilmu ya mtu kwamba ana ilmu kubwa sana anaweza kuwa na ilmu kubwa sana lakini hana uchamungu kwa hivyo ina maana kwamba tauhidi yake ni dhaifu kumpwekesha kwake mwenyezi mungu ni dhaifu unapofikia mahala wewe ukaamua kujinyonga mathalan kwa kukata tamaa na maisha kuna ashiria tauhidi yako ni, ni ina udhaifu ina kasoro kwa hivyo utaona kwamba dini yetu kwa ujumla yote ni tauhidi kwa maana nyingine ni kumtambua mnyezimungu subhanahu wataala alivyo na kufahamu ushawishi wa mnyezimungu katika maisha yako ya kila siku kwa hivyo kama unafanya biashara wewe ni mfanya biashara Unafayda, una faida unapata hasara una misukosuko na changamoto mbalimbali katika biashara tauhidi ndio itakayokufanya wewe uweze kustahamili yale unayoyapata katika biashara yako na kile utakachokipata ni rahisi sana kujali matabaka mbalimbali mbali ya kijamii hasa yale yaliyotengwa na jamii kuyasaidia kwa sababu unayo tauhidi kwa hivyo tauhidi ndiyo maisha ya binadamu na kutokuwa na tauhidi ndo tunaona balaa zote tunazoziona katika ulimwengu wa leo tauhidi inapopungua katika moyo wa mtu mtu yule anaingia katika masia la yazni zani hina yazni wahuwa mumin hazini mzinifu anapozini ili hali ni mumin bali wakati ule lazima ile tauhidi yake iyo imeshuka na tunapozungumza tauhidi tunazungumza zile sifa zote za mungu tunazozijua na imamu ali na mtume ali wametufundisha wa kwamba mahala tauhidullah llah fi libada kumpwekesha mungu katika ibada maana yake ni nini maana yake ni antabuda llaha kaanaka tarahu ni kule kumwabudu mungu kana kwamba unamuona kwa sababu ikiwa fa fainnahu yaraka hakika yeye anakuona sasa mtu ambaye anaamini kwamba mungu anamuona na hadithi inamtaka afanye kana kwamba anamwona mnyezimungu mtu huyu hata katika masia hivyo watu walioweza kuepuka masia ina maana kwamba tauhidi yao iko juu maana katika imani kuna darajati kwa hivyo wengi katika sisi ni waislamu tu lakini katika sisi kuna walopanda daraja kutoka kuwa ni waislamu wakawa ni waumini kwa hivyo ni waislamu kisha ni waumini kwa hivyo aallal wana daraja ya juu zaidi ya kuwa ni waislamu tu kisha wakatoka katika daraja ya kuwa ni waumini wakavuka daraja ya juu ya kuwa ni wenye yaqini muqinun darajatulyaqini daraja ya daraja yaqini ni, ni daraja ya juu zaidi katika imani katika tauhid ni daraja ya juu zaidi kwa maana ya kwamba sasa mja huyu si mumin tu bali ni muqin نلوم نزمنو من زني البقرة البقر أنا إليزيه من بخاري نكُم القرآن نهدا للمتقين نمتقينا النّان الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤتون الرزا... الزكاة و... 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 الذين يؤمنون بالغيب نوم بقِبِنَهِي كي يُكِي الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ni wale ambao wanaamini ghaibi na kusimamisha sala lakini katika hali ya yaqini ya kwamba mwenyezi mungu subhanahu wa taala yupo na hii ndiyo maana ya yaqini na qurani inaelezea neno yaqini kwamba lina maana pana sana unapozungumza kuhusu yaqini unazungumza imma ilmu ilmulyaqini imma ainu lyaqini na imma haqu lyaqini kwa il hivyo ilmu lyaqini ni kule kuwa na uhakika kwamba mungu yupo ukaamini kwamba mungu subhanahu wataala yupo hiyo ni ilmu lyaqini na, na ainu lyaqini ni ile daraja ya kwamba kana kwamba umemuona wewe mungu na haqu lyaqini ni kufikia daraja kana kwamba wewe sasa unaishi katika mazingira ambayo kila kitu kiko wazi kwako unaona pepo unaona unaona moto unaona kila ambacho mwenyezi mungu subhanahu wataala amekiahidi na si unakiona tunaishi ndani ya kitu kile labda tutoe mfano ilmu yaqini ni sawasawa na sisi kuketi mahala kisha mwalimu akahadithia au mtaalamu akahadithia akasema mimi kama mkulima nafahamu kuna ndizi yenye urefu kama mkono akaielezea ndizi ile na ukubwa wake na namna ilivyokuwa na rangi yake mpaka sote tukaamini kwamba kuna ndizi ya sampuli hiyo tukawa na maarifa hayo hiyo huitwa ni ilmu yaqini na sisi tumeelezwa kuhusu moto kuhusu pepo mpaka tumekinai kwamba moto na pepo vipo hiyo ni ilmu ainu ainlyaqini ni pale yule mtaalamu atakapoitoa ndizi ile katika mfuko akatuonyesha hii tukaiona ile ndizi hapo sasa ni ainulyaqini tumeiona hiyo ndizi yenyewe kwa macho haqulyaqini ni pale ndizi itakapopikwa tukaila sisi tukaitambua kwamba ni ndizi kwa ladha yake tukawa tumeila ile ni haqulyaqini sasa katika imani na katika tauhidi kuna darajati kuna muslimu ametoa tu shahada zake amemkubali mungu yupo kuna muminu daraja ya juu zaidi anafanya vile vitendo imani imeathiri vitendo lakini kuna aliyezidi mu'min ambaye yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu katika daraja ya juu sana Imam Ali kwa sababu ihsani ihsani pameelezwa katika katika hadithi al ihsanu an ta'budu ta Allah ka annaka tarahu kwa hivyo ihsani ni daraja tu katika daraja za yaqini na ni daraja ya kwanza hii ya, ni, ni, ni daraja ya pili ya yaqini sababu daraja ya kwanza ni ilmu lyaqini daraja ya pili ni ainulyaqini kwa hivyo mtu ambaye anafanya ibada kana kwamba anamuona mungu atakuwa amefikia daraja ya ihsani na hiyo ni daraja ya pili ya yaini daraja ya tatu ni ile ya, ya tizama sasa imam ali katika anasema a ha Wow, wao wa mungu na pepo ni sawasawa sawa na mtu ambaye kisha iona pepo fahum fiha munaamun hiyo ni yaqini wanahisi wamo ndani tayari wananeemeka na na zile nema za, za pepone hivyo wana ainu na wana haqi na mtu hawezi kuwa na ainu ainulyaini na haqlyaini kama hana ilmu yaqini kisha anasema aali nau kaan araaha wao na moto ni sawasawa na mtu ambaye kisha uona moto wa jahannam hivyo ana ainu ainlyaini tayari fahum fiha muadhabun wanahisi wamo ndani tayari ya moto wanaadhibiwa hiyo ni haqlyaini lakini imamu ali mwenyewe ane hizo ni sifa za muttaqin na hamam alikuwa miongoni mwa muttaqin na maelezo haya yalimfanya yeye mwenyewe yule haa afe kwa kushindwa kustahamili maneno haya lakini Imam ali mwenyewe yuko katika daraja gani yeye sio amiru Mu'minin tu yeye ni, ni imamu Muttaqin. na katika sifatu muttaqin lazima wawe na sifa hizo wafikie hadi ya kuwa wana ainul lyaqin wana haqu lyaqin soma mwanzoni mwa sura bara utaona sifa za muttaqun kwa hivyo yaqini na taqwa ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba ukiwa ni muttaqi lazima uwe na yaqini sawasawa katika daraja ya kwanza ya pili au, au ya tatu imamu ali anasema laukushifa lia lghitau mazdadtu yaqinan lau pangefunuliwa pazia mimi nikaona vyote vilivyomo na vyote vinavyohadithiwa sitozidi wala uchembe yaqini kwa sababu iko full tayari ishajaa yaqini yangu kwa hivyo lau nikionyeshwa nikaondoleshewa pazia nikaona pepo nikaona moto nikaona lin nikaona wildanmuhaladu nikaona nima zote za peponi nikaona adhabu zote za motoni bado imani yangu cha mungu wangu hautozidi hata chembe yaqini yangu kwa mungu haitozidi kwa sababu hapa nilipo ni sawasawa kuwa nnaona vyote hivi hao ni watu ambao wana tauhidi ya kweli توحيدي يا ويمي فيك وحل يديوك بس ويظن يزمون سبحانه وتعالى نسيما قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد نسال الله العون والتوفيق لما يحبه ويرضاه انه ولي التوفيق وبه نستعين والحمد لله رب العالمين <applause>